msikilizaji, andaa moyo wako kwa ajili ya kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu kupitia kwa mtumishi wa Mungu Lawi Mshana. Mafundisho yake yameinua wengi kiroho, kihuduma na kimaisha bila mipaka yoyote ya kimadhehebu. Karibu sana na Mungu akubariki. Napenda siku hii ya leo tujifunze jinsi ya kupata usichostahili. Jinsi ya kupata usichostahili. Kuna vitu vingi ambavyo ni kweli ni vitu vingi hatustahili kuvipata, lakini kuna vitu tayari vimeshakuwa ni haki yetu. Tunadai tu tunavipata. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukasababisha Mungu akupe kitu ambacho ulikuwa hustahili. Ukiacha neema ya wokovu ambayo tunajua pia tulikuwa hatustahili tumepewa, lakini viko vitu vingine pia ambavyo pengine katika mpango wa Mungu, katika programu ya Mungu hakuwa amekupangia akupe. Lakini kwa jinsi tu unavyojiweka mbele zake unamshawishi Mungu aamue kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu, tuna kila sababu ya kukuinua kwa kutupa nafasi ya pekee ya kuwa mbele zako. Tunaomba Roho Mtakatifu wako akatufunike sasa kama kuku anavyotamea vifaranga vyake, ili Bwana tuweze kuyaelewa maneno yako na kuyafanyia kazi, yakatubadilisha tuwe watu wengine kabisa kwa ajili ya kubadilisha ulimwengu huu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Tufungue Biblia zetu, tuanzie na andiko la Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Alafu nitaruka nitaenda mstari wa 13 hadi 14. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria. Wazamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmoja wapo wa uzao wa Haruni jina lake Elisabeti. Na watu wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Mstari wa 13 na 14. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunaloliona hapa ni kumpendeza Mungu. Unajua unaweza ukampenda Mungu lakini hujafika mahali pa kumpendeza Mungu. Unaweza ukampenda mchungaji na usimpendeze mchungaji. Unaweza ukampenda mtu fulani na usimpendeze. Kupenda na kupendeza ni vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo watu wengi tunataja ni kweli tunampenda Mungu, na nyimbo zetu tunazoimba nyingi zinaonyesha tunampenda Mungu. Lakini hatuja usoma moyo wa Mungu kwamba nifanye kitu gani ambacho kinaugusa moyo wa Mungu. Isibakie maneno tu kwamba nampenda Mungu. Na ndio maana hapa tunapata habari za huyu mtu ambaye katika uzee wake Mungu alipendezwa na njia zake na maisha yake, kwa sababu wote wawili, mtu na mume wake, walikuwa mbele za Mungu wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipoangalia hawa watu ambao wamefikia uzee wao hawajapata mtoto, kwa hali halisi ya kawaida kibiolojia au katika elimu za duniani iko wazi kabisa kwamba katika hali ya kawaida hawangeweza kupata mtoto. Lakini Mungu akaamua kwamba kwa vile watu hawa wamempendeza Mungu, wamemtumikia Mungu, pamoja na kwamba kuna mambo hawajajibiwa. Unajua kuna mambo fulani unaweza kuona katika maisha yako, umeomba Mungu hajajibu kama ulivyokusudia. Sasa unafika mahali unaamua uache kumtumikia Mungu kwa sababu unaona kama Mungu anachelewa, kama Mungu hafanyi unavyotaka. Lakini inafika mahali unaamua kabisa, na unapofika mahali ukaamua kabisa kwamba haijalishi nini, mimi nitamtumikia Mungu. Mimi nimefika mahali nikasema hata Mungu angefuta kwamba hakuna jehanamu ya moto, bado singebadilika tabia yangu. Haleluya. Yaani ifike mahali usimtumikie Mungu kwa hofu kwamba nitaungua nisipomtumikia Mungu au sitafanya hivi. Yaani ifike mahali uwe unamtumikia Mungu kwa kumpenda. Na hata kama hajakupa vitu vingine, alichokupa ni kikubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo una sababu yote ya kusema kwa nini Mungu hajanipa kitu fulani. Tayari alishakupa kitu kikubwa katika maisha yako ambacho kinatosha kumshukuru, na kwa njia hiyo unamgusa afanye na yale mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia ikasema, tafuteni haki yake na ufalme wake, hayo mengine mtazidishiwa. Unapotafuta tu haki ya Mungu, ni nini kwenye maisha yangu? Ufalme wake ni upi? Ukaelewa vizuri, mambo mengine unazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usibakie kusema nampenda Mungu na kumpenda tu Mungu peke yake, haitoshi. Kuna watu wengi sana unawapenda lakini hujawapendeza. Hawajafika mahali wakatambua kwamba unawapenda. Kwa hiyo Mungu ili atambue unampenda, ni lazima uwe umefika mahali fulani pa kusoma moyo wa Mungu, pa kujifunza kumjua Mungu. Ndio maana Biblia inasema pia, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia kwenye Ayubu. Haleluya.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo ukimjua sana Mungu, tayari lazima mema ya kujie. Badala ya kuhangaika na mambo yako unayoomba Mungu akupe, mjifunze Mungu kwamba Mungu nataka nikujue zaidi. Tuna nyimbo tunazoimba kwamba nataka nimjue Mungu zaidi. Utakapomjua Mungu zaidi, hiyo itakupa nafasi ya pekee ya Mungu kuamua akupe kitu ambacho kinaonekana kama wakati wake umepita. Mungu asingeshindwa kuchagua watu wengine awatumie kumzaa Yohana Mbatizaji, lakini akaamua watu hawa wanaompenda Mungu na kumpendeza katika uzee wao, akaamua awatumie kutimiza kusudi lake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 30. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nao umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine inaweza kukusaidia upate usichostahili ni kutafuta baraka kwa nguvu. Kuna mahali Biblia pia imesema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ndio wanaouteka. Kuna vitu katika dunia hii vinavyohitaji force, vinavyohitaji nguvu ya ziada ili kuvipokea. Bwana Yesu asifiwe. Vimetolewa kabisa, viko katika mkakati wa Mungu kutenda katika dunia hii. Lakini vitu vile usipoangalia, kama unaomba maombi ya kubahatisha bahatisha, huku unalala usingizi, huku unapiga miayu, usitegemee kuyapata mambo yote. Kuna mambo fulani yanahitaji nguvu itumike. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona hapa mtumishi wa Bwana huyu ambaye amekutana na malaika na akagundua huyu malaika lazima ana baraka. Unajua hili jambo ukilisoma linaonekana kama ndoto fulani, linaonekana kama maono njozi. Lakini hiki hakina tofauti na watumishi wa Mungu mbalimbali wanaweza kupita hapa wahudumu au wapite nyumbani kwako na ukashindwa kutumia nafasi yako vizuri kupokea baraka kwa nguvu, maana wao walikuwa hawana wazo la kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefika sehemu mbalimbali katika huduma na sikuwa moja kwa moja nina wazo la kuwabariki watu fulani, lakini wale watu wenyewe wakasababisha kupokea baraka hizo. Haleluya. Kwa sababu mimi nilifika, nakumbuka kwa watu fulani nikalala nyumbani kwao, niliwahi kutoa hata ushuhuda huko nyuma. Na nilipofika pale wale ndugu wakanishirikisha. Mimi nimelala nyumbani kwao, wakaniambia, hili eneo tumehangaika sana kuanzia kwenye nyumba yetu kuelekea huko tulichukue, huyu mtu amekataa kabisa kutupa eneo hili. Pale pale nikaomba nikatamka wapokee jambo lile na wakapewa mara moja. Kwa hiyo ina maana kwamba walitumia nguvu. Haleluya. Mimi sikuwa na wazo kwamba niwaombee hilo, lakini wakasababisha wao niombe hivyo. Kwa hiyo hili ni swala la muhimu sana, kwamba isiwe wakati wote ni watumishi wa Mungu ndio wanaanzisha maombi tu kwamba pita mbele nikuombe. Ndio maana hapa kanisani tukafika mahali tukaona kwamba hakuna haja ya kutangaza watu wapite mbele waombewe. Kama unahitaji neno likiisha upite mwenyewe. Usifanya kutafuta tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba lile ninafikiri ndio tatizo langu na mimi lile. Namna hiyo hatupokei. Tuwe tumejiandaa, kama unavyojiandaa unaenda hospitali unajua una shida gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunajifunza, akasema, akang'ang'ania yule mtu akamwambia, unaitwa nani wewe? Mpaka akamuuliza jina. Maana ameng'ang'ania mpaka ametenguliwa kwenye paja, lakini bado anang'ang'ania tu ili apate baraka. Sikuachi usiponibariki. Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima ujiulize kwenye maisha yako. Lini wewe kuna kitu umesema lazima unibariki? Siku moja mimi nilishangaa mtu fulani pia iliwahi kutokea hivyo. Kaleta kitu chake cha thamani. Nafikiri kwa kwenye huduma zangu ninazoenda sehemu mbalimbali, akasema, hakusema tu kwamba mtumishi wa Mungu hiki kitu Mungu akubariki ni na hiki, lakini akasema, kuna kitu changu nataka kifunguke kule. Kwa hiyo ndio maana mmetoa hili. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu sikutoa tu kukusaidia au kukubariki mtumishi wa Mungu. Hiki nataka kuwa ufunguo wa kitu changu fulani. Haleluya. Anafahamu kanuni za Biblia kwamba si vitu vyote unaombewa bure. Vitu vingi vinahitaji pafanyike kitu fulani kwa Mungu katika kumtolea. Viko vitu fulani unaweza ukavipokea kwa neema tu fulani ya Mungu. Lakini kuna vitu fulani lazima nguvu itumike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujifunze kwamba baraka za Mungu ziko makundi mengi. Unaweza ukazipata tu kwa sababu umeokoka, Mungu akaamua kukubariki. Au watumishi wa Mungu akaamua kukubariki. Lakini kuna vitu vingine katika maisha yako lazima utambue kwamba hapa nahitajika nitumie nguvu. Nataka nipate kitu fulani.
Sasa ni kama mimi mara nyingi ninavyoomba. Si wakati wote namwambia tu Mungu ninahitaji fulani. Kuna wakati namwambia Mungu, najua Mungu anapenda mavuno lazima yawe na mbegu. Kwa kuna wakati namwambia Mungu, naomba uniambie nipande nini. Kwa sababu nataka kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema nataka milioni moja, usiombe tu yeye Mungu nipe milioni moja. Mwambie Mungu nipande nini ili nivune milioni moja. Haleluya. Na hiyo ndio kanuni ambayo watu wengi tunaisahau sana. Na Mungu atakwambia, "Ah, kile kitu chako fulani kitoe kile." Na utakapokitoa kile ndio mbegu itakayotosha upate milioni. Hiyo ndivyo tunavyohitajika tumuelewe Mungu, sababu kanuni za Mungu ni za kupanda na kuvuna. Ni mara chache anafanya bila mbegu. Mara nyingi kanuni ya Mungu iko kwenye mbegu na mavuno. Kwa hiyo unapohitaji mavuno ya aina yoyote, mbegu angalia ni mbegu gani umepanda. Unapokuwa unavuna mabaya yoyote kwenye maisha yako, angalia pia umepanda mbegu gani mbaya. Kwa hiyo unachoshughulika nacho ni mbegu. Nimepanda mabaya ndio nasengenywa kwa sababu nasengenya watu. Kwa hiyo ning'oe hii mbegu ya kusengenya watu. Kwa hiyo itafikia mahali watu hawatanisengenya na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanuni ya kupanda na kuvuna inafanya kazi kwa mazuri na mabaya. Kwa lazima kuwa makini sana katika hilo. Hebu tusome Ayubu 1:5 kuona jinsi alivyokuwa akifanya yeye kama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya familia yake. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akarauka na mapema asubuhi na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa, kwani Ayubu alisema, humkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakuwa na tabia tu ya kusema Mungu atawalinda watoto wangu. Alifika mahali anatoa sadaka, hii ya mtoto wangu fulani, hii ya fulani, hii ya fulani, Mungu isije watoto wangu huko wakawa huko Dar es Salaam waliko au huko mahali fulani waliko ikawa hivi. Kwa hiyo alikuwa anafanya vitu vya kimahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa mtu anaye generalize kwamba mradi mimi namtumikia Mungu basi na watoto wangu wote itakuwa hivi. Ah, alizingatia kabisa kwamba Mungu, ninaomba umuangalie mtoto wangu fulani, hii sadaka ni kwa ajili ya mtoto wangu fulani, hiki ni kwa ajili ya mtoto wangu fulani. Na hiyo ilimsaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu pamoja na kwamba alipata majaribu mengi, ni mtu wa tofauti sana na watu wengi leo, ingawa tunapenda kurifaa kwake sana kwamba Ayubu alipata majaribu, ndio haya ninayopitia. Lakini Ayubu yeye majaribu yake hakufanayo. Haleluya. Hakufanayo. Alifika mahali akarejeshewa mara mbili. Alifika mahali akarudishiwa mara mbili. Kwa hiyo hiyo inatuthibitishia kwamba watu wengi wala hawafanani na Ayubu, kwa sababu ana majaribu yasiyoisha milele. Sasa hiyo haifanani na Ayubu. Ayubu alikutana na mambo mazito sana, lakini Mungu akamrejeshea, akamrudishia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anarudisha kilichopotea. Hatafuti tu kilichopotea, lakini anaweza kukurudishia kitu fulani kilichopotea katika maisha yako. Unaweza ukawa ulianza wokovu ukiwa ni mtu mwenye maombi sana, unafika mahali unapoteza ile hali. Muombe Mungu akuhuishe tena. Haleluya. Usikazane tu kuomba maombi ya kuchoka choka, ya uchovu uchovu, huku na hesabu dakika, unaona la, kumbe ndio nimemaliza dakika 10 tu, mimi nilifikiri 20. Tunahitaji tufike mahali tuwe na maombi ambayo ni matamu. Bwana asifiwe. Yaani unapata raha kuongea na Mungu wako, na unashangaa muda unakwenda unakwenda. Sasa hivi leo mbona sijapata muda wa kuongea na Mungu wangu? Siku nzima leo au mbili leo sikupata muda wote. Hebu nipate muda kidogo nisemezane na Mungu wangu. Kwa hiyo baraka za Mungu zingine zinahitaji kwamba nguvu itumike. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi nimeamua lazima mwaka huu nipate kitu fulani. Lazima ninganganie kama huyu ndugu alivyomgundua tu, huyu mtu ana baraka huyu. Huyu mtu ana baraka zangu. Yeye akaamua angangane naye. Sasa hivi ni vitu vya msingi. Ukijaribu kufuatilia hata watumishi wa Mungu wengi wakikwambia walikoanzia, mwingine anasema alifika kwa mtumishi wa Mungu fulani akamwambia, "Bwana niwekee mikono kwa ajili ya hili na hili." Na alipofanya hivyo mara moja Mungu akafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wafalme wa pili. Wafalme wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa kumi. Nataka usikilize vizuri maneno haya ili uone kipi unaweza ukakitumia kama ufunguo wako wa kupata kitu ambacho hakikuwa kwenye programu ya Mungu kwamba upewe. Unajua Biblia inaposema mwingine anaweza akanyang'anywa akapewa mwingine. Shika sana ulicho nacho. Maanake ni kwamba ni kweli Mungu kuna wakati anapokonya watu. Wakiona kitu alichokupa hakimpi faida yoyote, anakunyang'anya, anampa mwingine. Hasa unachangaa tu, mbona huduma hii sioni ikifanya kazi tena? Mbona sioni kitu fulani kikiendelea tena? Kumbe umenyang'anywa amepewa mwingine. Na kitu ukishanyang'anywa akapewa mwingine, kukirudisha ni kazi kubwa, kwa sababu ni mpaka utengenezewe cha kwako tena. Kile kilishaenda. Kuna aina ya vitu fulani kwa sababu vilishapangwa nampa huyu na yule na yule, havirudi kwa haraka ukishapoteza.
Kwani muhimu sana kushika sana ulichonacho ili mtu mwingine asije akaitoa taji yako. Biblia inasema kwenye Wafalme wa pili mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Elia mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Elia alitoka Giligali pamoja na Elisha. Elia akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwa Betheli wakatoka kuonana na Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam najua, nyamazeni. Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo sitakuacha. Nao akafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwa kwa Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam najua, nyamazeni. Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Elia akalitoa vazi lake la juu akalikunja akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elia akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu pia cha muhimu sana. Unajua Biblia tunaisoma saa nyingine kama historia. Hatuisomi kama kitu ambacho, unaposoma maandiko haya unatakiwa kukisoma kitu kihistoria. Ufike mahali ujiulize maswali. Hiki kitu kwangu mimi kwa wakati wangu hapa Tanzania nitakitumiaje ili kilete matokeo yaliyotokea kwa Elisha. Haleluya. Usichukulie kama historia tu kwamba wakafanya hivi. Kuna maji nao unayotakiwa uyapige uweze kupita. Kuna mahali fulani lazima upate, tunaita manto. Yaani ni aina ya upako fulani unaoupata unaokuwezesha kupasua mahali fulani ambako hapapitiki uweze kupita. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kuhusu kutumikia au kuwa karibu na watumishi wenye upako. Kutumikia watumishi wenye upako na kuwa karibu nao. Hii ni njia mojawapo ambayo imewasababisha wengi wapate wasichostahili, kitu ambacho hawastahili kukipata. Elisha alijua kabisa kwamba hata kabla hajaambiwa omba lolote, aligundua kanuni hiyo kwamba wakati mtumishi wa Mungu anapokuwa promoted au anapo upgrade, ukiwa pale pale kuna nafasi inayotokea. Sio tu katika watumishi wa Mungu wa kawaida, hata kazini. Haleluya. Kazini yule aliyekuepo pale juu anapokuwa amehama akaenda mahali pengine, kuna uwezekano mkubwa yule msaidizi wake kuwa nafasi ile. Ingawaje anaweza pia kutolewa wa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi sana ni rahisi kukuta kwamba huyu wakati amehamishiwa sehemu nyingine au amepandishwa cheo, huyu naye anapanda pale. Sasa hii ndio kanuni ambayo Elisha aliijua kwamba lazima niwe karibu na yeye mpaka nihakikisha kwamba wakati anaondoka nipo. Kwa sababu kama sitakuwepo wakati anaondoka, atakayekuwepo wakati huo ndiye ambaye atapokea huo upako. Kwa sababu haiwezekani aachue mtu ambaye hakuwepo. Bwana asifiwe. Haiwezekani aachue mtu ambaye hakuwepo kwamba yuko huko, lakini anachukua yule ambaye yuko mpaka pale Mungu anapochukua ile hatua fulani. Kwa hiyo Mungu anapompandisha kwenye ngazi, sio tu za kuhamishwa, ngazi za kiroho. Unajua kuna ngazi za kiroho pia. Kuna ngazi za kuokoka, imani iokoayo. Kuna imani ya kuokoa ambayo haiwezi kukupa pesa, inakupa tu kukutoa kwenye giza kukuingiza kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna imani inatakiwa ikue sasa, ikue ikupe vitu vingine zaidi. Sio wokovu peke yake, iendelee kukupa na uponyaji na ukombozi na mambo kama hayo. Kwa hiyo wakati watu wanapanda kwenye ngazi mbalimbali za kiroho, unahitajika na wewe unakuwa karibu karibu, kwa hiyo ni rahisi sana kupandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupata hatua nyingine. Kwa hiyo kutumikia ni swala la muhimu sana. Ndio maana Elisha alikuwa makini akiambiwa, hebu nisubiri kidogo. Yaani kama wewe labda nakwambia subiri kidogo, naenda pale kidogo, sema a. Yaani alikuwa anahakikisha kwamba wakati Elia atakapoondoka awe yuko pale. Kwa sababu, na ni kweli siku ile alipokuwa makini hivyo ilimsaidia. Kwa sababu siku hiyo na Elia alikuwa analijua ile, akamwambia sasa ili uliloliomba ni ugumu. Kwa sababu kiniambia nikupe roho mara mbili ni swala gumu kidogo kwangu mimi. Lakini uhakikishe ninapoondoka upo. Ndio akamwekea wazi sasa. Lakini Elisha naonesha alishaigundua hilo kitambo. Kwa sababu alikuwa hakubali kuachwa nyuma. Wakati wote alikuwa anakuwa karibu karibu naye. Na siku ile alipoondoka Elia,
Ghafla alilia sana, wao wameondoka, lakini akashangaa ile manto au ile vazi lake ambalo alikuwa analipigia maji yapasuke katikati likamwangukia. Kwa naye alipopita mahali fulani akaanza kulitumia. Na wasomaji wa Biblia wanasema Elisha alitumiwa kwa miujiza mikubwa kuliko hata ya Elia. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba unaweza kabisa kupata kitu ambacho hukustahili. Jaribu kufuatilia tu kwenye Biblia, kwa mfano mtu kama Musa. Musa alikuwa tayari ana watu wanaosimamia makumi, wanaosimamia mamia, wanaosimamia maelfu katika ofisi yake. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba ofisi ile haikuingia kwa hao waliokuwa kwenye nafasi hizo, ikaingia kwa mtu ambaye alikuwa ni mtumishi wake. Huyu Elia na hivyo Elisha katika nafasi za Elia za kinabii alikuwa ni mtu ambaye ni wa kumnawisha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu mdogo sana, yeye anamtumikia tu Elia, wala hajui kingine. Yeye anachojua ni kumtumikia Elia. Sio kumtumikia Mungu direct kule, yeye ni kumtumikia Elia. Yoshua naye alichojua, mimi ni kumtumikia Musa. Sio kwamba asimame labda hudumu vyote, anajua ni kumfulia nguo Musa, labda kufanya mambo mbalimbali ya Musa basi. Lakini huyo ndiye Mungu alisema huyu anafaa, kwa sababu amejifunza mengi kwako, anajua, amekuona ukiwa kwenye huzuni, amekuona ukiwa kwenye raha, amekuona katika mazingira mbalimbali, amekuona nikisema usiku wa manane nikiongea na wewe, amekuona ukiomba masaa mengi usiku. Kwa hiyo huyu anaweza akaendeleza zaidi, kwa sababu anafahamu mapito yako, anafahamu unavyolala njaa, anafahamu hivi, anafahamu lile. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza, kwa sababu tunahitaji pia tupate vitu ambavyo hatukustahili kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunasema uwe na convincing power, nguvu ambayo ya kushawishi, ambayo pia inaweza ikatumika hata kwenye dunia kushawishi watu mpaka wampigie mtu kura ambaye mwaka uliopita hakufanya cha sawa sawa kwao, lakini anatumia njia mbalimbali. Sasa kwa Mungu pia sio kama rushwa, lakini tujifunze kwa wenzetu wanavyofanya. Kwa maana Yesu akasema wana wa nuru wakati mwingine wanashindwa kusimama katika nafasi yao kujitambua vizuri kuliko wana wa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanapiga mahesabu, wanaona mimi hapa nitafukuzwa kazi. Kwa hiyo mimi hapa benki, kwa vile nitafukuzwa kazi, hebu sasa nianze kupatana na watu nikiwa hapa hapa ili wanikaribishe nikishafukuzwa kazi. Ndio mfano Yesu aliyoutoa. Akamwambia, wewe unadaiwa shilingi ngapi? Nadaiwa hivi, tuandike hivi. Wewe unadaiwa ngapi? Ili baadaye, yani anaonyesha jinsi watu walivyo na future, wanavyofikiri huko mbali huko itakuweje. Sasa akasema, lakini wapendwa hawajafika mahali wakafikiri vizuri juu ya maisha yao ya mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike mahali mafundisho haya yawe unakuja ili ufikie level fulani. Yaani kuja kwako kanisani kuwe kama mtu anayeenda shuleni. Anasema mimi mpaka nipate diploma, mimi mpaka nipate degree, mimi mpaka nipate hiki, ndio mtu anavyosoma shuleni. Sasa kanisani watu hawako hivyo. Wanaingia na kutoka tu, hana lengo lolote kwamba kwa miaka mitano ijayo niwe angalau ninaongea na Mungu ana kwa ana. Niwe angalau ninafanya hili. Kwa hiyo ile inakusababisha yale mafundisho yasikubadilisha, kwa sababu unakuwa huna lengo. Kwa hiyo tunahitajika kutumikia na kuwa karibu na watumishi wenye upako. Na ndio maana Elisha akapata kitu cha pekee kabisa, kwa sababu alikuwa tayari kutumika na yule mtumishi, hata kama anatakiwa asubiri hayuko tayari. Wakati wote alikuwa anang'ang'ania awe karibu, mpaka ilipofika siku ile bila taarifa alishangaa tu Elia anaondoka. Lakini pale pale akapokea. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mara nyingi sana tunapovisoma vinakuwa kama historia. Lakini si historia. Tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 10. Mathayo 10 nitasoma mstari wa 40 hadi 42. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wapo wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi, ami nawaambia haitampotea kamwe thawabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa ni kitu nacho cha muhimu sana. Kufanya tendo linalogusa moyo wa mtumishi mwenye kitu unachotaka. Labda hapa ni kuambie kitu fulani. Watumishi wa Mungu wote wana huduma mbalimbali. Lakini wakati unaweza ukaguswa na huduma fulani, ukasema yule mtumishi wa Mungu ana kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Na yani hapa tunazungumzia roho ya Musa, kwa mfano roho ya fulani. Kwa mfano kwenye Biblia inasema kwamba Mungu akaichukua roho ile kutoka kwa Musa akawapa nao wakatabiri kwa muda. Kuna roho mtakatifu, lakini kuna roho ya fulani ambayo pia ni Mungu anakuwa ameiweka kwa ajili ya kutekeleza mambo fulani. Haleluya. Huwezi kutekeleza mambo fulani bila hiyo roho, bila huo mzigo. Kwa mfano, katika huduma Mungu alionipa, ili uweze kutekeleza yale maono ambayo Mungu amenipa, ni lazima kwa vote vile ile roho, ule mzigo nilionao uhamishiwe kwako.
bila kufanyika transfer ya mzigo nilionao ikaingia kwako, huwezi kutekeleza. Kwa sababu kwa vovote vile utachoka, hutakuwa na nguvu ya kukuwezesha. Hutakuwa na ile nguvu, yani ule uwezeshaji ili uweze kutenda, hutaweza ingawa unataka. Na ndio maana ilibidi mara nyingi sana Mungu alikuwa anamwambia Atamu, sasa muwekee mikono fulani ili uhamishie ile hali fulani kwake. Ukiangalia wote kina Samuel walipotumwa hata nyumbani kwa Yese kwa ajili ya kumpaka mafuta Daudi, lengo lilikuwa ni hilo, kwamba ili awe na uwezo mwingine sasa wa kuweza kutenda zaidi ya ule aliyokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi sana hili jambo hatulijui sisi. Tunaweza tukatembelewa, acha tu sisi kama wachungaji tulioko hapa, lakini tunaweza tukatembelewa na watumishi wa Mungu mbalimbali. Na wale watumishi wa Mungu mbalimbali, watu ambao, watu wengi sana hicho kitu wamejisahau muda mrefu sana. Wanaweza watu si wengi wanaona kwamba yani wamuombe afike nyumbani kwao, hata kama inatokea nafasi hata wangekuja, hata kama sina uwezo mkubwa wa kuandaa kitu kikubwa sana. Kwa sababu wanaweza wakatamka kitu fulani ambacho hukukitarajia. Haleluya. Na kikawa funguo kwenye maisha yako. Lakini watu wengi sana hawajagundua hiyo siri ya kwamba unaweza ukakaribisha malaika pasipo kujua, hajui maana yake. Ibrahimu aliambiwa na Mungu kweli kwamba atapata mtoto, lakini kama angechelewa kuelewa wageni wale akawakaribisha akawapikia, angechelewesha ule ujumbe na angechelewesha kupata mtoto. Lakini kwa kuwapokea wageni, kuwaosha miguu, kutafuta ng'ombe mzuri, kuwachinjia na kula na nini, ndipo akasababisha lile jambo litoke. Lakini walikuwa wako kule njiani, na hakika kabisa kwamba angewaacha Ibrahimu, pengine wangekuja tena mwaka unaofuata. Kwa hiyo angekuwa amesogeza mwaka mzima mbele wa baraka zake. Bwana asifiwe. Hakupata ufunuo moja kwa moja kwamba lazima mkaribishe wale watu pale. Kwa hiyo kuna watu wanapita kanisani, kuna watu wanakuja kanisani, watumishi, watu mbalimbali. Wengine ni funguo zako na huna habari. Haleluya. Wanatakiwa watamke kitu fulani, kama yule mama aliyesema kwamba huyu mtumishi wa Mungu anapita kila siku hapa, wanamkaribisha saa nyingine analala. Akamwambia mume wake, kwani tusimjengee kabanda kabisa, awe na chumba. Awe na chumba hapa, kwa hiyo anapokuja hapa yeye analala hapa. Na walivyofanya vile waliona kabisa, tumwekee na taa na nini. Na mtumishi wa Mungu alivyokuwa akilala pale, siku moja akasema, hivi huyu mama ana shida gani? Wana shida gani hawa watu? Walikuwa hajui chochote. Maana wao hata hawajamueleza. Wanajua tu mtumishi wa Mungu anapita kila siku hapa apate kituo. Wakati anapita safari zake awe na kituo. Ndipo sema, unajua huyu mama hana mtoto. Hana mtoto, basi mwaka ujao wakati kama huu atakumbatia mtoto. Kwa hiyo akapata mtoto kwa sababu ya kumkaribisha yule mtumishi wa Mungu akawa nyumbani kwake. Haleluya. Unafikiri angeishia kule kanisani, yule mtumishi wa Mungu angejulia wapi? Lakini ameguswa na wale watu walivyomtengea eneo, wanamhudumia. Hivi hawa watu wana shida gani hawa watu? Ndio akaambia huyu mtu hana mtoto. Tumeyaona hayo sana, kwamba Elia alipofika, alipoingia kwenye zile nyumba mbalimbali, alipoandaliwa chakula, ndipo yule mama njaa yote haikumgusa. Kwa hizi kanuni tuzitumie, tusiwe tu tunakuja tu ibada na kutoka. Tutafute kwa namna yoyote wanapokuja wageni, watu mbalimbali, kuona kabisa kwamba wanafika kwenye nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi naamini kabisa katika historia nzima ya huduma hii nimewakaribisha wageni mbalimbali, wengine wametuombea mambo mbalimbali, wengine watumishi wa Mungu ambao tumewapokea, na wale ni mojawapo ya mambo ambayo Mungu ananifanyia ni kwa sababu ya kuwakaribisha watumishi wa Mungu. Na ndio maana nimesema mara nyingi sana, tunapochukulia kirahisi tu, tulitakuwa tufanye kugombania kama wenzetu wanavyogombania. Huyu lazima mpaka tupige kura kwamba aende kwa nani. Lakini tunaona kabisa kwamba inakuwa rahisi, kwa matokeo yake wale watumishi wa Mungu hawezi kutambua. Nafikiri siku moja nilishuhudia kwamba kuna mtu mmoja, mtumishi wa Mungu alikuja kanisani. Mtu mmoja akangangania sana kwamba yule mtumishi wa Mungu aende akale chakula kwake. Lakini yule mtu hana uwezo. Lakini mtumishi wa Mungu akaenda, alipoenda nyumbani kwake akashangaa yule ndugu ingawa alikuwa anaimba pambio nzuri huko kanisani. Kule hata pakukalia hana, amekalia chini, akamuandalia ugali na chumvi. Na anaendelea kushuhudia mambo makubwa, kila mshukuru Mungu, nimebarikiwa na ujumbe uliohubiri leo, kwa kweli Mungu ni mwema. Wala haonyeshi kwamba ana shida, kwamba eti guswa msaidie. Yule mtumishi wa Mungu aliguswa sana na ile hali. Akatamka baraka kwa ajili ya yule ndugu na Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuna sababu yote ya kuficha maisha yetu kwa kuona mtumishi wa Mungu akija nitaingia aibu. Wakati ndio ufunguo wa matatizo yako. Siku moja nilishuhudia pia kwamba kuna mwingine naye alikuwa ni mzungu, yeye anasema afika mahali akakaribishwa kwenye nyumba haina hata mlango. Lakini yule ndugu anashuhudia matendo makuu ya Mungu, wala haoni kutokuwa na mlango ni tatizo. Yule mzungu akashangaa, akasema sasa mtu inabidi nimsaidie. Kwa hiyo vingine hata ukiacha Mungu, yeye mwenyewe anaweza akaingiza mkono mfukoni.
kwa kule kuona ameguswa na maisha ya mtu. Lakini napokuwa watu mishi wa Mungu wanakuja wanatukuta tutuko tumevaa vizuri nini, hakuna mtu atakayeweza kukuombea kitu cha uzito wakati ajui maisha yako yakoje. Haleluya. Kwa hiyo tumia ufunguo huu kama Ibrahimu aliyoutumia, akaharakisha wapikiwe chakula haraka kwa ajili ya wageni asiowajua. Lakini wakatamka baraka ambazo waliziagizwa na Mungu muda mrefu, wakasababisha zitokee haraka. Na wewe harakisha baraka zako na ahadi zako kwa Mungu. Haleluya. Harakisha zitokee haraka kwa kufanya kitu fulani. Lazima kuna kitu unatakiwa ufanye. Kwa hiyo tunajifunza kitu kikubwa hapo kwamba atakayemkaribisha nabii kwa sababu ni nabii, akampa tunga kikombe cha maji, akampa kitu fulani, hatapoteza thawabu yake. Haleluya. Ila akimpokea nabii kwa vile ni nabii. Yaani maana yake ni nini? Watu wenye busara za kiroho wanaomuelewa Mungu, watumishi wa Mungu wanapokuja aina mbalimbali sema kuna kitu fulani nataka nikipate kwa yule mtumishi, anacho kitu fulani. Kwa hiyo kile kitu fulani sio swala la kuhubiriwa. Yule amepewa neema ya kitu fulani. Kwa hiyo ili nikipate kile lazima anywe ngaa kikombe cha maji. Bwana Yesu asifiwe. Ili nipate ile thawabu yangu, anasema hutakosa thawabu yako. Anaposema ngaa kikombe cha maji ana maana gani? Ana maana lazima utoe kitu fulani. Ndio maana yake. Yaani kama hukuweza chakula lakini angaa hata chupa moja ya soda, kuna baraka za pekee sana zinaweza zikatokea. Haleluya. Ili mradi usifanye kwa kuhuzunika au kwa kuona tu wajibu kwamba sasa nitafanyaje sitaeleweka, mgeni amekuja. Lakini uelewe kabisa kwamba katika kufanya hivyo unasababisha mtu atamke kitu ambacho hukutarajiwa ukipokee kwenye maisha yako. Tusome Luka 7. Katika habari hii ya kufanya tendo linalogusa moyo wa mtumishi mwenye kitu fulani unachokitaka. Kwamba Mungu, hiki kitu fulani nataka nikipate katika maisha yangu. Nahitaji nipate huduma labda ya kiinjilisti kama ile alionayo. Nahitaji nipate kitu fulani. Lakini ukiendelea kuomba hewani wakati huwapi watumishi wa Mungu ngaa kikombe cha maji, unasababisha mambo mengine ya magumu kwa sababu Mungu anataka yatamkwe. Mtu fulani yatamke. Luka 7 nitasoma kuanzia 36 hadi 39. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Natazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kudondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani ya kwamba ni mwenye dhambi. Mstari wa 44 hadi 47. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo huyo hupenda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu cha muhimu sana cha kujifunza katika kufanya tendo linalougusa moyo wa mtumishi. Hebu fikiria, Yesu amekaribishwa kwenye chakula mahali na Mafarisayo. Yesu alikuwa ana shida akikaribishwa hata na viongozi wa dini mbalimbali. Lakini Bwana alipoenda alijitukuza, walionyesha mambo ya tofauti kwamba yeye ni wa tofauti. Akaingia mwanamke mwenye dhambi. Akisema mwenye dhambi kibiblia, yani mwanamke kahaba au mwanamke ambaye wale Mafarisayo wanamjua sana, anajulikana kwamba alikuwa yuko hivyo. Lakini akaamua afike pale Yesu alipo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile kuna kitu alitaka akipokee kutoka kwa Yesu, aliamua yeye aje kwa vitendo zaidi. Pamoja na kuwa ni mwenye dhambi, akaona hapa hata nikijieleza mkanda mzima hapa hamna mtu atanielewa. Wala sitapewa nafasi ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu unaona kabisa kwamba unaweza kuambiwa wewe utaongea nini? Utaongea nini wewe, nyamaza tu. Lakini akaamua yule mwanamke kwamba najua Mafarisayo hawa wananijua sana tabia yangu. Na wananijua kabisa kwamba mimi sifai, pengine wamemtenga kabisa. Lakini alichokifanya, anasema wakati wameketi chakulani, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona astahili hata kushika kitambaa afute atumie nywele zake kufutia. Wakati huo akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Kitu ambacho si cha kawaida. Yule mwanamke na yule mtu aliyemkaribisha Yesu akasema, kwa nabii lazima angejua huyu mwanamke ana dhambi nyingi sana huyu. Lakini kuna mahali Mungu anaamua asiangalie dhambi, anaangalia unafanya nini. Haleluya. Mimi nimejifunza kabisa kwamba
Mungu anajali. Ndio maana kuna ule mwanamke kahaba Rahabu anajulikana kwenye Biblia sana kwamba alikuwa anajulikana kabisa kahaba. Lakini katika historia yake ndiko ukifuatilia mpaka ukoo wa Yesu utaona imetokea kule. Akafanya tendo lililosababisha andiko kwenye Biblia kuliko watu waliokuwa wasafi sana kipindi kile. Kwa nini? Alifanya tendo la tofauti lililoonyesha kwamba anaelewa huyo Mungu wa Israeli ukoje. Maana aliwaambia mimi ngoje ni mtu kahaba, akawaficha, akatambua Mungu wao ni mkubwa, na akamwambia mtakapokuja hapa mnikumbuke. Na kweli akakumbukwa pamoja na kuwa kahaba. Na ukiangalia kwenye Injili utaona Rahabu ametajwa. Moja ya watu katika mtiririko mzima kwa kuonyesha kwamba pamoja na dhambi zake Mungu aliziacha pembeni akaangalia amefanya nini. Unaweza ukaonekana umeokoka umeacha dhambi lakini hamna cha maana unachokifanya na ikawa ndio mwenye dhambi kubwa sana. Usifikiri dhambi ni kwenda disco. Bwana asifiwe. Hizo dhambi za kawaida zilizozoeleka katika jamii zinazotafsiriwa hivyo. Lakini inawezekana kuna majukumu mengi ya kimungu uliyotakiwa uyafanye na uyafanyi na ukajikuta uko kwenye dhambi kubwa kuliko yeye. Na ndio maana hapa tunaona mwanamke huyu, yule ndugu akasema huyu Yesu sio nabii. Maana angekuwa nabii angejua kwamba huyu mwanamke hastahili kutusogelea hapa. Hastahili kudondosha haya machozi na kupangusa kwenye nywele zake. Hapaswi kumgusa kabisa Yesu huyu. Yesu si wa kuguswa na mtu kama huyu. Lakini Yesu akajua tu yule bwana ana mawazo gani moyoni. Hakuyaeleza wazi, Yesu akaamua aseme na moyo wake. Maana Yesu anajua mioyo ya watu. Yesu akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, wamuona mwanamke huyu? Yaani akamuonyesha tofauti iliyopo kati ya Simon ambaye amemkaribisha nyumbani kwake na ambaye ameonyesha kufanya maandalizi mazuri kwa Yesu, lakini hajauandaa moyo wake kama yule mwanamke. Yule mwanamke yeye ameamua aje alie miguuni pa Yesu asaidiwe. Lakini yule ndugu alijiona yeye anafaa sana. Ndio maana amemkaribisha Yesu na wala hakujua kwamba atamtumiaje Yesu atatue shida zake. Yesu akataka kumfundisha kwamba mwanamke huyu ambaye mnamuita mwenye dhambi ni mzuri kuliko wewe. Kwa hiyo akamwambia, "Wamuona mwanamke huyu, niliingia nyumbani kwako hukunipa maji ya miguu yangu. Lakini huyu amedondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwenye nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu alipoingia amebusu miguu yangu. Hukunipaka kichwa mafuta yangu, huyu amenipaka perfume." Hivi ni vitu vinavyotupa fundisho kubwa. Huyu mwanamke aliamua kwamba nifanye kitu ambacho kitamsababisha Yesu anikumbuke. Pamoja na kwamba naonekana sistahili na sina njia ya kupita, mradi nimesikia amekaribishwa kwa fulani, maana siwezi kumkaribisha kwangu akaja, wala siwezi kutoa taarifa nikaeleweka, sitaruhusiwa mimi kuingia tu kinguvu nguvu. Haleluya. Wakati wanashangaa shangaa mwenzake anakutana na Yesu na anamtumia Yesu kumaliza shida yake kuliko wao waliomkaribisha wampe chakula. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana huyu Yesu tusipoangalia, tunaweza tukampokea Yesu lakini hatujamtumia Yesu. Tunaweza tukawa tumempokea Yesu lakini hatujamtumia, na siku tutakapoenda mbinguni tutasikitika atakapotufunulia mambo ambayo angetufanyia. Kwamba wewe mmekaa na wewe miaka yote hiyo, huniambii hata siku moja kwamba nikufanyie kitu fulani. Wakati hiki kilikuwa ncha kwako. Wewe ungekuwa umetulia vizuri hukutakiwa uishi maisha ya shida kama yale. Ulitakuwa maisha yako yawe ni haya na haya na haya. Lakini kwa vile wewe ulivyonipokea ulitosheka kuimba pambio na kuendelea tu kuabudu, sikuweza kukufanyia mambo mengi. Kwa ni vizuri tujifunze sana huyu Yesu tuliye naye, kwa sababu ana vitu vyetu vingi sana ambavyo ametupatia ndani yetu. Haleluya. Tunahitaji sana msaada wa Mungu wa kuweza kufika mahali pa kupata kitu ambacho hatukustahili. Huu ni wakati wa kupata kitu ambacho hukustahili. Inaonekana wazi kabisa kwamba mtu kama hukutakiwa upewe, lakini unaweza ukapewa na Bwana. Mwanzo 27 tasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa akamwambia, "Mwanangu." Naye akamwitikia, "Mimi hapa." Akasema, "Tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo ukaniletee. Ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa." Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunawaombea watu baraka. Mara nyingi tukisema watu wapite mbele tuwaombee, tunawaombea. Na sio vibaya, na kuna wakati Mungu anajibu, anaponya, anafanya mambo mbalimbali. Lakini kuna vitu fulani ambavyo vinaeleweka wazi kwamba unajua baraka ziko kwa namna mbili. Kuna kukuombea baraka kwa sababu Mungu amesema sisi watumishi wa Mungu tuwabariki watu, tuambie Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani na nini. Hiyo ni Mungu anataka tubariki watu. Lakini kuna kingine, nakubariki kwa sababu ya moyo wangu mimi mwenyewe. Kama vile tu unavyoona wale wazee kule nyumbani, wazee mtaweza kumfanyia jambo jema mzee fulani akatamka baraka, ule mtu akapata pesa. Haleluya. Ile baraka sio kwamba ni moja kwa moja imetoka kwa Mungu tu, lakini kaugusa moyo wa yule mtu mpaka ametamka.
Umepata shuhuda nyingi tu za watu ambao alimpokea bibi wa watu wakamsaidia kitu fulani. Yule bibi akamwambia mwanangu wewe utakuwa na pesa nyingi na hivi na akapata pesa nyingi. Ina maana ameugusa moyo wa yule bibi akatamka kitu. Kwa sababu mara nyingi kuna watu wanalaana kama mtu anavyoweza kutamka neno la kukulaani na ulaanike ndivyo anavyoweza kutamka mtu neno la baraka na ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa huyu akasema nataka nikubariki. Lakini baraka hii kwa vile sio ya moja kwa moja tu kutoka kwa Mungu peke yake. Nataka moyo wangu pia nitamke kitu ukipate. Lazima uniandalie chakula katika namna ile niipendayo. Sio mchezo. Haleluya. Ili nikubariki kabla sijafa. Yaani hiyo ndivyo ilivyo. Sasa vitu kama hivi si mchezo, ina maana kwamba ilibidi kwamba asome atambue kuwa baba yangu anapenda chakula kilichopikwa staili ipi. Ili kwamba uguse moyo wake. Na akigusa moyo wake atamsababisha atamke kitu. Unajua sio tu kwa masuala ya baraka ya kawaida lakini hata katika nyumba watu wanakoishi. Kama vyakula vitakuwa vinapikwa si vizuri, yani hata watu wanakuwa wamenunanuna tu. Chakula hakijaiva. Basi hata amani haiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu chakula kimepikwa vizuri, watu wanacheka. Wanatabasamu, wanakuwa na furaha. Lakini kama hakuna mazingira haisi mazuri, chakula kilichotakiwa labda kiliwe saa fulani kimeliwa saa 12 ndio cha mchana. Huko matumbo hivi basi unakuja kukuta watu hata amani hamna. Lakini vitu vikienda katika utaratibu wake mzuri mtu anajisikia kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndivyo ilivyo kwamba nataka uende nyikani ukaniwindie mawindo. Na wewe ni wakati wako wa kutambua wanapokuja hata watumishi wa Mungu mbalimbali au watumishi wa Mungu wanaokuemo kanisani ni muhimu sana kuwafahamu. Haleluya. Ili kwamba uweze kutambua namna ile waipendayo ili kwamba uuguse moyo si kitu cha kawaida. Unaweza ukasababisha kitu fulani kikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukanifanyia chakula kitamu namna ile niipendayo ukaniletea ili nile na roho yangu ikubariki. Sio roho wa Bwana tu. Roho yangu ikubariki kabla sijafa. Kwa hiyo kumbe kuna baraka za aina hii ambazo zinahitaji kufanya kitu ambacho ni katika namna ile yule mtu anayoipenda. Kwa hiyo nimependa sana uyafahamu haya kwa sababu kuna vitu vingi sana ambao tunaweza tukavipokea kutoka kwa Bwana. Kuna watumishi wengi ambao walipewa vitu na Bwana wamezembea, ambao ilitakiwa vile vitu upewe wewe. Na mimi naamini kabisa kwamba ukipata kitu cha pekee special kutoka kwa Mungu, unakuwa kama sumako. Kitavuta vitu vingi sana unavyovihitaji katika maisha yako. Lakini kama huna kitu cha kimungu, ni ngumu sana kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie kila mmoja wetu tunapokwenda katika kumuomba Mungu kwamba Mungu nimekuwa nikipata vitu vingi na kushukuru, lakini sasa nahitaji pia nipate kitu ambacho sikustahili kukipata. Haleluya. Sikustahili kukipata katika maisha yangu. Ninahitaji sasa nikupendeze. Maana muda mrefu nimekuwa nakupenda Yesu tu, nasema Mungu ninakupenda, Mungu ninakupenda, lakini nataka sasa nikuvutie Mungu. Maana kumpendeza ni kuvutia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa nikupendeze Mungu. Nifanye vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kwa kweli kabla hujaangalia wengine unaweza ukaanza na mimi. Kwa sababu ninaanza kuangalia kwamba kwa kawaida mtu huyu anapenda mambo haya. Yaani mtu yote ukishatambua anapenda nini alafu ukafanya kama vile anavyopenda, lazima ufike hatua nzuri zaidi ya kuingia katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe kwamba baraka za Mungu hazitakuja tu kwa kuokoka. Zitakuja kwa kutambua kwamba watu mbalimbali wanaopita wengine wana baraka zetu. Kwanza si hivyo tu, unaweza kumkaribisha mgeni nyumbani ukakuta mambo yale unaojiuliza kila siku yeye anafahamiana na mtu fulani. Kila kitu unachohangaika nacho sana, si lazima akuombea au na upako fulani, lakini kukaribisha tu wageni, mimi kumenisaidia sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kabisa kwamba hata sisi tunapokaribishana sisi kwa sisi, ndipo mnafahamiana vizuri kwamba hivi kumbe mwenzangu wewe uko hivi, kumbe una hiki, kumbe unajua kile. Tayari kwa njia hiyo tunapokea baraka mbalimbali. Na ndio maana hata tunapofikia sikukuu hizi za Christmas za nini, si vibaya watu mkakaribishana mle hicho kilichoko kidogo wawili watatu, mshirikishane baraka mbalimbali. Haleluya. Isiwe tu wewe mwenyewe umekaa pale na sahani kubwa kweli ya pilau, umekaa mwenyewe pale. Unafikiri ni sherehe hiyo? Sherehe inatakuwa kuna mwingine upande wa pili, mnacheka. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tukafika mahali pa kutambua kwamba katika kukaa pamoja kuna baraka mbalimbali ambazo tunazipokea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumuombe Mungu atusaidie ili tuweze kupata kile ambacho hatustahili. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa nafasi ya pekee Bwana ambayo umetupa mchana huu kujifunza maneno yako. Na kusii Bwana ukaonekane kipekee ukitenda kazi, maneno hayo ukayapige muhuri katika moyo wa kila mmoja, yakawe msaada, yakabadilishe, yakainue, yakatie nguvu,
ili Mungu wa rehema na uzima tuweze kupokea hata vile ambavyo tulikuwa hatustahili kuvipokea, lakini kwa sababu tumetumia nguvu ya ziada, kwa sababu tumekupendeza zaidi, kwa sababu tumesimama katika kusudi lako zaidi, Mungu umeamua kutupa na hicho pia. Baba, na kuinua na kukutukuza, nikiamini utaendelea kutembea kitofauti juu ya watu wako, ukiwagusa kipekee na kujibu maombi kwa kuwa mwaminifu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Unapohitaji kuwasiliana na huyu mtumishi wa Mungu, tumia anwani ifuatayo: Mchungaji Lawi Mshana, sanduku la posta 554, Korogwe, Tanga, Tanzania. Simu namba 0754653217. Fax namba 0727264052. Barua pepe mshana lawi@yahoo.com.